Unapojifunza kupiga wimbo kama huu wa cha kutumaini sina, hakikisha uko tu huna haraka, kwa sababu moja, haina vitu vingi vya ajabu ajabu. Kwa mfano, unaanza moja moja kabisa, namba zako na nini. Hakikisha mikono yako iko vizuri. Chaku huko kwenye moja, cha kutumaini, ile neno cha kutumaini sina haianzi kwenye moja, inaanza kwenye nne. Cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, njia yangu. Kwa hiyo ni kama nyimbo nyingine tu za kawaida. Kwa hiyo unapojifunza kupiga kama hiyo taratibu, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba. Hivyo hivyo unafanya tu hivyo, na utakuwa bomba zaidi. Kwa majina yangu naitwa Osia Kasanga, ni mwalimu wa muziki na producer ambaye nafanya kazi kwenye studio hii ambayo unaiona. Kitu cha msingi nikwambie tu, unapofuatilia masomo haya mtandaoni, usisahau kusubscribe, like, comment, acha maoni yako hapo chini, na usisahau kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na nini. Natumia KBD Msafi, KBD Msafi TZ. Ukiandika KBD Msafi TZ utaniona hapo. Iko hivyo tu, na kwa mtu ambaye anahitaji beat na nini, unaweza ukacheki namba hizo zinapita kwenye screen yako hapo chini, ukanipigia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mungu akubariki sana, wako KBD Msafi hapa.